Hii shamba sasa ni nami yangu prime. Umeona? Eh, hapa. Prime. Hii na unaona hakuna mtu amejenga. Hii sasa hizi utapata pesa yenyewe unipita hapo. Hii shamba. Wow. Vipi nimefika? Nimefika. Sasa ni hii nakwambianga by the way. Check. Nimefika sasa sitoki. Ebu focus. Focus. Ah, pana. Si focus. Ndio tunaenda mahali tunaenda wewe. Wewe. Babe. Usikosanie hii. Nimefika na sisongi. Nimefika na sisongi by the way. Sasa unatakaje? Ninataka hii gari. Karibu. Sasa hiyo. Yaani tunatembea tu hivi randomly afu unasema unataka gari. Ninataka hii gari babe. Yaani na sisongi. Wewe unataka uingie chatting. Kuna comment. Baya mrembo gari. Wewe acha. Acha hiyo. Hiyo maneno wewe. Wewe rundi kwa gari, urale venye ulikume lala. Wewe utauzia wenyewe. Karibu. Sasa nini? Mnajaribu nini? Mimi nataka hii gari. Na sisongi. Wewe. Hii ni Mazda Demio 2015 model. Tu hata uji kuendesha gari, unataka gari. Mimi mwenyewe sina hata gari, unataka nikuambie before. Finya. Hii nasumbua hii generation. Finya nafungua. Nunulia mrembo gari. Siachi hii gari. Kwanza nitakuwa na gari. Nunulia mrembo gari. Wewe. Nashika hivi. Alafu beshi yangu. Haya wewe. Masaa. Twende. Kuja. Hapana. Kuja baba. Kuja. Mimi nataka hii gari. Sasa nini? Kuja hivi. Si kama mnani, sidhani tuko pamoja. Gari hata mimi nimeipenda. Gari nayo ni nzuri. Nimeipenda sana. Shida sawa. Kako sawa. Shida ni nini? Sina pesa. Sasa si lazima ukue na pesa. Si lazima ukue na pesa. Wewe na yeye pia uwezi simamisha tu mtu hivyo randomly. Kwani ni biashara? Anapenda. Ana bibi ni kama anasikia ya red. Na ni Valentine. Kwani ni viatu? Sasa ati nataka gari, unanunulia gari. Wewe shuka tende bana. Sila simu kwa pesa. Babe, unapoteza time. Mimi najua kuanga na pesa. So hakuna. Sina pesa, nimesema sina pesa. Bro, si lazima ukue na pesa. Si lazima nikuwe na pesa. Kwani nachukua gari naenda tu nayo. Kuna vitu kidogo tu nitakuitisha na nuku. Utanitisha nini eh? Uchukue usukani eh? Ongea na wasanii. Umeajiriwa ama uko kwa biashara? Niko kwa biashara eh. 30% only. So uko kwa biashara, nataka 6 months latest bank and M-Pesa statement, KRA pin na ID copy. Hizo tu na nakupia gari unaenda. 30% only. Hiyo nyingine utalipa polepole for 48 months. Nimepata gari ya red alafu nimepata red. Ona venye na match na gari. Alafu unaniambia tuende wapi? Siendi. Ukitoka hivi hii gari itanunuliwa na mtu mwingine. Ni pesa unaniitia? Bro hapana, wewe pia wasa, wewe pia ni mwanaume, wewe ni mwanaume kama mimi. Acha ni choche. Najua ni kuchocha unachocha, maana najua uko kazi na unajua na lazima kitungui nuke kwako pia. Exactly. Lakini bro wewe pia umeona hapa si mambo na gari. Hapa ni mambo na mazoeano. Lakini si mzoeano. Ununulie mrembo gari bro. Hii gari hata nikinunua leo, nikuzoeana sasa. Next utasikia anataka private jet, kidogo anataka meli. Kidogo sasa anataka ninunulie mwezi. Nitanunua mwezi aje. Lakini usipomnunulia gari unataka nani amnunulie gari? Ah bro, wacha nikwambie ukweli. Nimeona tu nikuita kando wewe ni mwanaume. Mimi hii gari nayo sinunui. Ukae ukijua hivyo. Mimi hakuna gari ninanunua hapa hivi leo. Twende nyumbani. Tumekubaliana. Hakuna tumekubaliana nini? Hiyo pesa inatoka wapi sasa hii? Anda mwe pia una wewe pia una nibebanga vibaya sana wewe. Yeah. Ah, wewe. Tu asante basi. Karibu sana. Tabia kwa biashara. Yeye ndio kuna mwenye kunaendaka.